ni mjaluo mmoja wao sasa atanao. Mimi naomba kama ingewezekana serikali hii elimu ingekuwa bure. Hata mimi mwenyewe naiongea hapa niko na watoto watatu wako university. Mwingine yuko Maseno, mwingine Karatina, mwingine yuko Taraka Vocation Training Center. So hiyo na alafu gharama ya maisha imepanda. Ni hali ngumu, wamama wanateseka. Sasa kama mama ni mchochole hawezi hajui ataanzia wapi. Je, watoto watasoma? Tunaomba serikali iwe tu free education. Hali imekuwa ngumu kwa wazazi na pia kwa uchumi wa Kenya kwa jumla, ndiposa unaona watu wamejitokeza kwa wengi, kwa sababu kila mtu anataka at least apate bursary, ipunguze ile fees ambaye wako naye tangu hata kwa wale watoto ambao wanajiunga na form 1 pia wanataka wapate pesa at least wazazi wao waweze kupata mzigo kama ni rahisi. Watu wana mahitaji na Rashid ameamua akajukumika amekuja hapa yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba kila mtu amepata form. Tumeandika list ya wanawake pale, wanaume pia wamepanga line, na tutahakikisha sisi tutasimama hapa na yeye kuhakikisha mpaka by jioni kila mtu ako na form ya bursary na wote watapata pesa. Tuko katika shughuli ya kupeana forms kwa wananchi wa Malindi Townward, na hii shughuli inafanyika sehemu tofauti tofauti. Tumefanya zoning, kuna wale ambao wanachukulia hapa kwa ofisi ya MCA Malindi Townward, kuna wale wengine wanachukulia Pema Church, kuna wengine wanachukulia Kwa Chocha. So tumeweka several station na tunapeana hizi forms simultaneously kwa wakati mmoja. Na nimefurahika kwa sababu wananchi mara nyingi walikuwa hawapati hizi habari kwamba kuna forms za basari. Wanasikia tu basari zimetolewa. Lakini tumewaza za kufanya kila kitu transparenti, kila mtu anakuja, anachukua form, anaenda kugawanya. Hakuna form ambayo itatolewa chini ya maji ama kwa nyuma ya mlango. Kwa hivyo tumetangaza na tumeweka wazi. Ndio unaona wananchi wote wamejitokeza. Hili ni jambo la mara ya kwanza imefanyika katika wodi ya Malindi Town Ward, na tuna imani ya kwamba itaweza kuhakikisha kwamba tunaendelea na system kama hii ili kila mmoja afaidike bila ya ubaguzi. Sisi kama viongozi pia bado tuko katika dilema, kwa sababu pia sasa hivi kuna wale wanafunzi ambao wamemaliza grade 6 ambao wako suppose waende junior secondary. Hatujajua hawa wanafunzi watakuwa katika mfumo wa primary, hawatakuwa basari wanapata ama hawapati. Bado hatujapata clear information kuhusu hiyo. Hatuwezi kutarajia kusema tunatarajia pesa ngapi, inategemea na wale watu ambao watakuwa wameapply ndio na ile mfuko ambao tutapewa, because allocation ya basari it is 10 million and we are going to award 5 million for the first and then we go for the another bunch.